Bwana Yesu wasema, mwana kudhaifu, uwezo
hajaporuhusu nikije pale. Even if you can allow a tribulation to come to you. Haitakaa hapo milele. It won't stay there forever. Maana hapendi mwanadamu ahuzunike. Because he's not happy you being sad. Anasema hivyo katika maombolezo. He says so in Lamentations. 3:31 ukisoma. 3:31 Lamentations. Hallelujah. Hallelujah. Anasema yeye, he says, hapendi mwanadamu angamie. He doesn't love a human being wala to perish, uzunike, or even be sad. Hata ajapouzunisha, even if he'll grieve tena, you, again, anafariji, anaokoa. He'll comfort and save you. Hallelujah. Hallelujah. Ndio muwe watu wa shukurani jamani. That's why be grateful people. Mweza kuona Mungu amekaa mbali na wewe na sisi. You can see God very far from mana us. Maana mmenyanganywa shukurani na shetani. Because you be denied to be grateful by the devil. Mmejaa kutaka mambo hamjayafikia. You are full of seeking things you have not reached in life. Na maisha hujayafikia. And the life you have not reached in life. Na yale mmefanywa ni mengi. And whatever I've done to you is a lot. Mmeacha kuangalia aliyefanya haya ni nani. You forsaken to see who did whatever you Bwana Mungu wa. It's the Lord God of the founder. Basi hata yale atafanya. So the rest he'll also do for you. Hallelujah. Hallelujah. Kwa kukosa shukurani, we are missing gratitude. Utaona mmepoa kiroho. You'll be cool spiritually. Hata wako sala huoni la kuomba liko wapi. You don't see any matter to pray upon. Na pepo amekwambia wewe una maana gani. Because the devil has told you what is significant. Watu wana yale, wana wale, wana yale. People have this and have this and have this. Oh, wana yale. Okay, mazuri. So they have these good things, you mean? Asi, yale wameyafikia maana walianza kama mimi. So they've reached that level because they started like me. Kwa hiyo waliowafikisha wale kuwa na yale. So whoever reached them to that level, yeye Mungu huyo nayemwamini hata yeye atanifikisha kule. He's the same God I believe, he'll also reach me to that level. Maana alisema hivi yeye. Because he said, kuinua wanyonge kutoka mavumbini. He uplifted the weak from the dungeon. Na waketishe pamoja na wakuu. And make them sit with the princes. Kwa hivyo ataniinua hapa nilipo ataniketisha. He'll uplift me from this level to this other level. There is ataniondolea. He'll take away the dismay I have. Maana yeye hapendi mwanadamu akae katika fedheha milele. Because he's not happy a human being to stay in dismay forever. Hallelujah. Hallelujah. Basi utajikuta una furaha sasa. So you'll find yourself cheerful every time.